Mnyama ni mabingwa wa kombe la Muungano. Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wakiondoka na ubingwa ambao wameusotea dakika 120, dakika 90 bila. Wanaenda katika dakika za mwisho dakika 100 za mwisho kama dakika 120 hivi na dakika 118. Of course mnyama anafanya balaa zito kweli, tukio la penalti ambalo linawafanya wao waende kufunga hiyo penalti, na mechi ilikuwa nzuri sana kusema ukweli. Leo tumeona shuhudia bonge moja la dabi, la dabi. Mwamuzi wa leo kutokea Kenya bwana Mimisa Nyagro amefanya kazi kubwa sana. Leo amechezesha fairly na credit zote zile kwa mwamuzi, kwa sababu amesimamia sheria 17, lakini alikuwa kaksi sana, kwa maana hakuruhusu kabisa kadi za mara kwa mara. Kadi imetoka moja, kadi ya njano kwa Prince Dube. Dakika zote kadi zilikuwa kuna dalili, kila dalili ya kadi ya njano, kila dalili ya kadi nyekundu, kila dalili ya matukio mengi tu ambayo yalitokea, kwa sababu wachezaji walicheza foul, ndavo ilikuwa mkubwa sana. Mwamuzi alikuwa anawaambia tulieni, mimi niko nafanya kazi yangu, hataki kuharibu dabi. Na of course mwamuzi nilimuelewa sana. Sio kila tukio ni la kutoa kadi, sio kila foul ni la kutoa kadi. Kuna muda ukitoa kadi sana unaharibu mchezo, kwa maana kwamba ile pressure na tempo ambayo timu inayo, ile kasi ya timu ambayo ipo inapungua, kwa sababu wachezaji wanakuwa wanacheza kwa hofu, wakofia kupata kadi nyingine ya njano. So mwamuzi amefanya kazi yake kubwa sana. Simba leo alichukua mchezo kipindi cha kwanza. Walikuwa wanafika sawa lango la Yanga, lakini shot on target hazikuepo wala off target hazikuepo kipindi cha kwanza, paka wanaenda mapumziko. Off target ni moja. Kisoma kweli mambo yalikuwa magumu sana, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa wanaongoza kwa kona nyingi, lakini bado walikuwa hawajaweza kutengeneza hatari ya kufunga. Mipira ilichezwa sana katikati ya uwanja, kwa maana eneo la uwanja ndio mpira ulikochezwa. Kagoma, Alassane Kante, Chama pale juu, focus kubwa sana. Lakini kwa upande wa Yanga leo tumeona mpira umechezwa katikati ya uwanja. Pembeni Pacome amekamatwa sana. Na Simba katika vitu ambavyo wamefanikiwa leo ni kuhakikisha wanawanyima Yanga uhuru wa kucheza mpira. Yaani kuwanyima Yanga uhuru, kwa maana kuplay compact kweli, compactness, kwa maana waachie hata sekunde mali wakae nayo. Na hiyo ndio tabia ya Yanga. Yanga ni timu ambayo inapenda kucheza total football, inapenda possession football, kwa maana kwamba ni timu ambayo inapenda kufanya high pressing. Sasa ukiwanyima tu uhuru wa kuchezea mpira, yani Yanga walikuwa wakigusa tu mali, Simba amefika karibia 3-4, kitu ambacho kilikuwa kinawanyima uhuru wa kuchezea mpira, kinawanyima uhuru wa kufika kwenye lango la Simba, na ni kweli walifanikiwa. Hapa lazima utampa kongole kocha Steven Baka ambaye aliweza kuwasoma wachezaji wa Yanga na akafanikiwa. Amemsoma Alan Okelo leo ameng'ang'aniwa, ameshindwa kuonekana kabisa. Maxim pia Zengeli ndo kapotezwa kabisa, hajaonekana. Maxi amegusa mipira mara chache sana. Pacome Zouzoua kuna muda akawa anatamani kutoka, lakini kweli baadaye akatolewa. Ameshindwa kabisa kuonyesha ubora wao. Tena Simba alipata balaa mara baada ya Anicet Ura kuumia. Ura aliumia mapema sana kipindi cha kwanza, mara baada ya kupigiwa pasi ngumu sana na Nixon Clement Kibabage, pasi ambayo ilimfanya alazimika kukimbiza ule mpira kwenda kwa kasi. Akakamatwa nyama za paja, kwa maana akapata wanasema msuru kakamata, na akawa analazimisha tu kucheza hivyo, lakini alishindwa kuendelea. Yanga wakapata uwedi, kwa sababu upande ule Libasege alikuwa moto sana, alafu upande huu Anicet Ura alikuwa anaondoka na watu wake, na akiweka mali mguuni, miguu kama ina magnet, kama vile ina sumaku hivi. Kwa hiyo Yanga wakapata kuponea pale, na tukaona kabisa kwamba walau uhai ukawepo. Lakini baada tu ya mabadiliko kufanyika, Selemani Mwalimu aliingia upande ule, akawa anatoka Mpanzu ambaye kuna muda pia anaingia Adip kwenda kuhakikisha anacheza kama namba 10, na bado Yanga wakashindwa kuhimili vishindo, kwa sababu Simba wakimbinu wakawa wako imara, kwa sababu Mpanzu alivyoingia alivyotoka Anicet Ura, Mwalimu alivyoingia Mpanzu akawa anatoka pembeni, lakini akawa anafanya tactical switch. Kuna muda anaingia ndani, kuna muda anatoka. Yeye na Libasi kabidi aende kushoto ambako alikuwa anacheza Anicet Ura, na Simba wakamiliki sana mchezo, kwa sababu leo pia hata goalkeeper Kasali Jibril alifanya kazi kubwa sana, kwa maana alikuwa na utulivu kweli, na alikuwa anapanga sana safu yake ya ulinzi. Rushin Direk wate back, bonge moja la beki, kapiga sana mzigo leo pamoja na Ismail Olivia Ture. Kuna watu hawamzungumzi Ture, lakini kwangu nafikiri moja ya sajili bora pia ambayo Simba amefanya ni Ismail Ture, ambaye yeye ndani muda mfupi amekuja kukop na Rushin Direk, na wamecheza mpira mkubwa, wanapasiana, wanatumana. Moja ni libero ni Rushin Direk, anamtuma sana Olivia Ture, lakini pia kuna muda Olivia Ture ni commanding defender na anamtuma Rushin Direk. So alikuwa anafanya kazi nzuri sana.
wanafanya transition, build up inaanzia chini, mipira inapigwa, pasi nyingi sana. Yusuf Kagoma ameimarika sana. Leo alikuwa anakata sana mirija pale. Alikuwa anapiga progressive pasi ambazo ni za mbele zaidi na alikuwa anafanikiwa katika hilo. So hakuwa na makosa mara kwa mara. Alifanya kazi kubwa sana, lakini Alassane Kante alicheza vizuri, lakini baadaye kweli alikuwa mzito. Kuna namna ambavyo alikuwa anapwaya. Kocha akagundua hilo, akamtoa, baadaye akaingia Neo Maema. Neo Maema alileta utulivu hali ya juu sana, cheza mpira mkubwa, piga pasi nyingi sana na alifanikisha timu kuwa inashambulia kila wakati. Yanga walikamatwa katika maeneo mengi sana. Dube alifunikwa. Young Africans Simba walifanikiwa kummark mtu kama Pacome, Max pamoja na Alan Okello. Hao ndio watu ambao huwa wanaichezesha sana timu. Ukishawakamata hao, Dube anaonekana kama robot, yani kama Haaland anavyokuaga pale Man City. Pamoja na Depo, baadaye waliingia wote wawili, Depo pamoja na Dube, lakini hawakuweza kufua dafu. So lazima wape credit Simba. Leo walikuwa wanautaka mchezo. Wamecheza dakika 120. Of course dakika 30 zilivyoongezwa, nilitegemea kuona labda Simba atachoka, lakini wachezaji wamezima dakika zote. Mchezaji kama Chama Cletus, of course Chama anapaswa kupewa credit kwa sababu ndio mchezaji ameonyesha ukubwa wake. Pambana sana dakika zote, kazima dakika zote 120, na alionyesha ubora wake, piga sana pasi na nini, ukomavu wake. Kuna muda ilipofika eneo la goli sasa, Chama ndio alopigwa kiatu dakika za mwisho. Mwamuzi aliona vizuri kabisa. Ilikuwa ilikuwa ni kona, Chama alipiga kagongesha. Baadaye mpira unamkuta yeye mwenyewe Chama Cletus, anataka kuingia ndani, Edmund John akamkwatua ndani ya box. Nilipenda mimisa mwamuzi kutokea Kenya. Akafikiria, akakalculate na ubongo wake mara moja, akapeleka mpira kati. Kwa nini? Ingekuwa ni mwamuzi wa kibongo, kiusema kweli wasingefunika ile tuta. Kwa sababu angehofia kwamba imebakia sekunde chache sana. Dakika 2 tu kwenda kwenye matuta ile 5-5. Mara mechi ilikuwa inaanza kumalizika kwa suluhu. Lakini just imagine mwamuzi anafunika tuta dakika kama zile. Kibongo wasingefunika. Waamuzi wa bongo waoga sana, lakini wamejawa na unafiki kweli kweli. Yule mwamuzi akafunika, Chama akachukua ile mpira, lakini baadaye wakashauriana, wakampa Selemani Mwalimu kwamba bwana Mwalimu funge ili uondoke na kiatu cha dhahabu. Na of course Mwalimu ni bonge moja la mpigaji mzuri wa penalti, akapiga ile penalti yake ikaenda vizuri, Diarra akapotea. Mnyama anaenda zake, anachukua zake kombe kilaini kabisa. Of course amepoza machungu, ni muda mrefu. Yanga alikuwa anamiliki makombe haya 7, Simba alikuwa na 6, sasa wamefikia wote 7-7. So wamelevel scoreboard. So kinachotokea ni nini? Simba mpata code kwamba Yanga kumbe anafungika. Wameshajua kwamba kumbe Yanga alikuwa anasumbua sehemu hii. Wameshafahamu wachezaji wanajituma, wanajitoa 100%. Endurance, lakini pia determination, wachezaji mobility, kila kitu, tactical awareness, tactical discipline, spatial awareness, na kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo kwa sasa Simba hii imejengwa kwa ajili ya kimataifa. Naona kabisa hata dabi ya siku ya Jumapili bado Mnyama anaweza, kwa sababu unafahamu kabisa ameshajua kodi, ameshajua watu wa kuwakamata. Na Yanga wana shida ya kocha Pedro Gonçalves. Nafikiri alikuwa anasaidiwa na kocha Mwale, lakini kuna muda aliishiwa mbinu, ikabidi acheze mpira wake ule. Lakini Simba walikuwa wanafanya tactical switch. Kuna muda wanaingia ndani, Maema anatoka pembeni, kuna muda Mwalimu anaingia pembeni, anatoka hivyo. Wakafanikisha zoezi lao. Wamechukua ubingwa, match credit kwa hao. Of course inawaonyesha kwamba msimu huu kuna kitu ambacho wanataka zaidi. Sio tu ubingwa muungano, wanataka ubingwa hata wa ligi kama wataweza kwenda kupata matokeo siku ya Jumapili, kwa sababu wameshafahamu wanapaswa kucheza vipi. Unajua wamechoka sana. Wamecheza dakika 120. Yanga wamechoka, Simba wamechoka, lakini yule ambaye ana uhitaji zaidi anaweza kaondoka na ushindi. Yule mwenye uhitaji zaidi siku ya Jumapili, mwenye uhitaji ni nani? Ni Simba tena, kwa sababu anataka afute uteja. Leo ameshaanza kufuta uteja. Chukua ile kombe, lakini pia ameshajua wapi ambako Yanga anafungika. Yanga aliahidiwa milioni 300 na GSM. Lakini Simba ameondoka na milioni 150, wao wameondoka na milioni 100. Kudos kwa Simba, kudos kwa Semaji. Hili kombe wangempa Semaji apige nalo picha lale nalo leo siku nzima, kwa sababu amelipambania sana, ameteseka muda mrefu sana. Kudos kwa Simba. Fridge Bov, endelea kusubscribe, gusa alama